Hey, mambo vipi? Sa Michael Jackson kutoka Mike Jack Media, na kukaribisha tena katika tutorial ya leo. Na leo tunaenda kujifunza kitu kinachoitwa ni time remapping. Ikiwa time remapping inajumuisha kitu kinachoitwa ni fast speed, slow motion pamoja na revised speed. Kwa pamoja hivyo tunaviita ni time remapping. Ya moja kwa moja tuende kwenye Premiere Pro tukaangalie kitu ambacho kinaitwa ni time remapping kama tulivyosema mwanzo. Lakini kumbuka nimekuambia kwamba nitakuwa na bonus ya kuonyesha namna ya kutengeneza open and closing the video. Kwa kitu cha kwanza tuanze na speed, alafu tuende kwenye slow motion, alafu tuje tumalizie kwenye revised speed. Kwa kitu cha kwanza wakati tunaenda kufanya either fast speed ama unapoenda kufanya slow motion, kitu cha kwanza cha kuangalia lazima uweze kufanya targeting ni sehemu gani ambayo unataka ile speed yako ianze fast alafu pia iende normal alafu labda iende slow. Kwa hiyo nitakachokiangalia hapa, kitu cha kwanza nitakuja ni extend video yangu namna hii hapa, namna hii ili niweze kuiona, and then nitakuja hapa sehemu ambayo imeandikwa ni FX, sehemu hii ambayo imeandikwa ni FX, nita right click, nitachagua kitu ni time remapping, nita select inaitwa ni speed. Sasa hii ukishachagua namna hiyo, utaona kwenye hii grafu hapa ndio utakayenda kutusaidia either kutupa maybe fast speed, kutupa slow motion. Hii ndio itaenda kutusaidia. Kwa mfano nitaenda kuanza na super speed ambayo tunaita ni fast speed. Kwa hiyo kwa mfano hapa nataka wameanza kawaida mpaka hapo, nataka maybe mpaka hapo speed iongezeke. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitachukua pen tool, nitaenda kumark in sehemu ambayo nataka ile speed iongezeke. Kumbuka nimekuambia unapoenda kuongeza speed lazima uweze kutarget ile sehemu ambayo nataka speed iongezeke na ipungue. Kwa hiyo mpaka hapo, maybe mpaka hapo, and then maybe mpaka hapo tunataka speed iongezeke. Kwa hiyo mpaka hapo speed iongezeke, kwa hiyo na mark out, alafu nakuja nachukua selection tool na enda. Na nikipush kuelekea juu namna hii manake naongeza speed, nikipush kushuka chini manake napunguza speed. Kwa hiyo sasa nikiongeza hii speed namna hii, kwa mfano nikija kuplay hapa, unaona imeenda fast hapa, lakini hii speed hapo unaona kwamba imekuja hivi hapo ikaenda kama sharp. Manake inabidi tutengeneze smooth speed inapoanza igain momentum, badala ya kwenda kwa haraka. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaclick hapa, nitabonyeza alama ya plus kidogo, ni zoom kidogo, and then ni click hapa, and then ni extend namna hii ili niweze kutengeneza hii smooth speed namna hii, and then nakuja na click tena hapa, nafanya namna hiyo a little bit, and then bonyeza hapa, nateneza smooth speed namna hii. Kwa hiyo nikija kuplay video yangu hapa, tunaona imeenda fast, umeona eh? Imeenda fast, unaona imeenda kugain momentum. And then nataka baada ya hapo, maybe baada ya kwenda fast hapo, maybe kuanzia hapa iende super slow motion, maybe from here imeenda fast, maybe kuanzia hapo iende slow motion. Nachukua tena pen tool na kuja na mark in hapo, and then naenda maybe mpaka hapa, maybe mpaka hapa, maybe mpaka hapa, and then nasema super slow motion, na mark tena out, nachukua a selection tool. This time nita push kwenda down. Ninapo push kwenda down manake ninaongeza na ninapunguza speed, and then nakuja na click hapa kutengeneza smooth slow motion kama tulivyofanya awali kule mwanzoni. Select hapa and push like this, select like this one, and then unakuja una adjust namna hii hapa, select na hapa unakuja una adjust namna hii hapa. Ukija kuplay namna hii kwenye video yako, utaona imeenda normal fast and then super slow motion and then normal. You can see super slow motion and then normal. Ukija kuplay namna hii hapa utaona super slow motion. Kwa hiyo ndio tunaita ni time remapping. Kwa hiyo utaona imeenda normal fast, super slow motion and then normal. Ya hiyo ndio tunaita ni time remapping. Kwa hiyo hapo tumeweza kwenda kuangalia vitu viwili. Japo ni tutorial fupi, lakini umeweza kuona kwamba imeenda kubadilisha kitu kwenye kariera yako. Kwa hiyo hapa umeona tumeenda kuangalia speed ambayo ni fast, lakini pia tukaangalia slow motion, lakini sasa tukamalizia na kitu cha mwisho ambacho tunakiita ni revised speed. Kwa mfano revised speed na yenyewe lazima uweze kumark in sehemu gani ambayo unataka video yako ianze na ni wapi pia unataka imalizie. Kwa hiyo kwa mfano hapa nitakuja ni play hapa, niseme labda kipande hiki hapa,
maybe I want maybe this one kiende revised speed, na kuja nachukua hii razor na kata, huu ni wembe na kata namna hii hapa, narudisha and then nasema kipande hiki hapa nataka kiende revised, kwa sababu nataka aende kama vile anaenda alafu anarudi. Kwa hiyo nita target kwenye hii hatua moja namna hiyo hapo, alafu nitachukua kwenye nitachukua tena wembe nitakata namna hii hapa. Kwa hiyo nikikata namna hii hapa utaona kipande hiki hapa ndio kinaenda kinapiga hatua moja. Sasa kipande hiki hapa the way tunavyokiapply kwenye video ili kutengeneza realistic and na kufanya kuispice video yako ionekane vizuri, nitaenda kukiduplicate mara mbili. Kwa hiyo kimoja kitaenda kama kilivyokuwa kinaenda, lakini cha pili ndio tunaenda kuwekea revised speed. Na ukija kuangalia kwa mfano kwenye video nyingi wanazozitengeneza utakuta wanafanya na mkondo, atakachokifanya nitasogeza hii mbele kidogo and then nita hold alt, nita create copy ya hii hapa, nita right click hapa, nitasema report delete. Kwa hiyo hiki hapa nitakifanya kiende revised, kiende kawaida, kiende revised alafu hiki kiende kawaida. Kwa hiyo nikifika hapa nita right click and then naenda kwenye speed, nitaenda sehemu ambayo kwenye speed and duration, and then nitakuja hapa nitachagua tutorial ni revised speed. Nikiselect revised speed na kuja hapa nasema okay. Maana kipande hiki kitaenda reverse, hiki kitaenda mbele, and then utaona the way itakavyokuwa. Kwa hiki hapa nda right click, nita report delete, nitakuja kuvijoin. Nikija kuplay hapa unaweza ukaona the way, unaona eh? Unaona the way ilivyoenda kama vile amejaribu kwenda akarudi, unaona? Yes, hivi ndivyo wanavyoviapply. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa tukiplay kuanzia mwanzo utaona kuna sehemu tumeongeza speed, kuna sehemu nyingine ambayo tumefanya slow motion, kuna nyingine tumefanya revised speed. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vitatu kwa pamoja tunaviita ni time remapping. Kwa hiyo ukija kuplay utaona namna hiyo, super slow motion, normal, and then revise the speed. So that's the way we spice the video. Hivi ndivyo tunaofanya video tukaspice zikawa ni video ambazo zinakuwa zinavutia na mtu anapenda kuiangalia. Hapo hiyo ndio tunaita ni time remapping. Lakini kumbuka siku ya leo nimekuambia kwamba nitaenda kukupa bonus ya kukuonyesha how to create the opening video and the closing video. Kama ulishawahi kuona wakati video zinaanza kwamba zinaanza kuanzia black alafu zinafunguka kaanze katikati na kuonesha ile picha, na wakati zinamalizia zikionyesha kuanzia zikifunga mpaka zinamalizia black. How to create that? Very simple. Kwa nitakachokifanya, nitakuja kwenye hii Premiere Pro, nitakuja hapa kwenye new item, ni click hapa, nichague kitu kinachoitwa ni adjustment layer, nichague kitu kinachoitwa ni adjustment layer, and then nikija hapa kwenye adjustment layer nitasema okay. Nikishasema okay nitachukua adjustment layer nitaiweka labda kwenye video tu, and then nitahakikisha kwamba hii adjustment layer inaenda mpaka kwenye mpaka mwisho wa ile video yangu. Kumbuka hii ni adjustment layer. Adjustment layer ni empty video, lakini chochote ndio kiapply kwenye adjustment layer kitaenda kuaffect video ambayo iko chini yake. Kwa hiyo hapa nitakachoenda kufanya, nitaenda kutumia effect ambayo inaitwa ni crop, ambayo nitaenda kufanya ku open my video na ku close my video. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye effect, nishakuja kwenye effect, nitakuja ni search kitu kinachoitwa ni crop hapa, crop, and then nita drop kwenye hii adjustment layer, alafu nitaenda kwenye sehemu ambayo imeandikwa ni effect control. Nikisha select effect control, nitakuja hapa chini niangalie kwenye hii effect ambayo ni ya crop. So ukija kuangalia kwenye hii effect ya crop utaona kuna left, kuna top, kuna right, kuna bottom. Sasa mimi ninavyotaka kwenda ku crop, nataka ni crop kwenye top na bottom. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja ni mark in hapa kwenye top, alafu pia ni mark in kwenye bottom. Kwa hiyo nikija ku mark in, nikisha mark in kwenye top na kwenye bottom, kwenye top nitakuja niweke 50%, nifanye niseme ni 50%, utaona hapa imetengeneza kama black screen ambayo imekuja 50%, alafu pia nakuja tena kwenye bottom nasema ni 50%. Nikisema 50% utaona imecreate black moja kwa moja. Imecreate movie black moja kwa moja. Kwa hiyo nitaenda kusogeza laba hii timeline yangu kwenye huu mshale wa kusomea maybe mpaka hapa, maybe somewhere mpaka hapa, and then nitaenda tena kwenye top pale, nitaenda ku add another point ambayo sitokuja hapa, nitakuja ku add point hapa, nitakuja ku add point na kwenye bottom, and then nitasema ikae 0 kama ilivyokuwa mwanzo, and then na kwenye bottom pia ikae 0. Nikifanya namna hiyo utaona imeondoka. Kwa hiyo nikija kuplay video yangu namna hii utaona the way
inavyoanza, lakini imekuwa too much speed. Kwa hiyo nitakachokifanya, nita highlight hizi point mbili hapa, alafu nitasogeza namna hii kuweza kuongeza kupunguza speed ya kufunguka namna hiyo hapo. Kwa hiyo ukija kuplay namna hii, unaona the way ilivyoenda very smooth. Kwa hiyo ndio tunaita ni opening video. Opening video. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye video yako hapa, unaona the way inavyoenda very smooth. Very smooth. Unaona eh? Ukija kufungua hapo very smooth, inavyoenda very smooth. Na wakati naenda kumalizia pia kule mwishoni, utaenda kufanya kitu kile kile. Kwa hiyo sasa tunapoenda kumalizia huku mwishoni, tutaenda kufanya vice versa. Kumbuka mwanzoni tumeanza na 50 kwa 50. Manake huku tunaenda kuanza na 0, alafu tunaenda kumalizia 50 kwa 50. Kwa mimi nitakuja hapa kwenye timeline yangu, nitakuja ni add point hapa, and then nitapeleka huu mshale wangu wa kusomea video mpaka mwishoni kabisa kule, nitaenda ku add point, alafu kwenye bottom nitaenda kusema ni 50, and then na kwenye top pia nitaenda kusema ni 50. Nikiongeza namna hiyo, utaona inaenda ku create ya kunani kufunga video. Kwa hiyo tukienda ku review vitu vyote tulivyofanya kuanzia time remapping, na hii hapa nitaenda ku press hii alama ya enter kuweza kurenda kwanza, kuangalia ili video yangu iweze kuplay smoothly. Lakini wakati ikiendelea kurenda, hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unabonyeza ile alama kengele pale uweze kupata notification pale nitakapoenda kuweka video mpya. Na hakikisha kwamba una share video hii kwa watu wengi inavyowezekana. Kwa hiyo baada ya kurenda namna hiyo, sasa unaweza tukaweza tukaangalia video yetu the way ilivyokuwa inavyoenda smooth, and then revise speed, and then tunaenda kuangalia the way inavyo close. Kwa hiyo hiyo tunaita ni time remapping, lakini tumekuwa na bonus ya kuonesha kwamba namna gani ya kuopen video and close the video. Asante sana, naendelea kuenjoy tutorial zetu.